unasikia mawazo haina nguvu. Sasa Biblia inasema ni vizuri ufanye hizo vitu zote wakati wewe ni yangu. Imeandikwa hivi Lamentation chapter 3 verse 27. Ukiona bado uko na nguvu, tafadhali tumia hizo nguvu zako kutafutia mambo yako, kutafutia vision yako. Ifanyie fasting. Kuna fasting unaweza fanya ukiwa kichaa. Ukizeka au unaifanya. Kabisa kufanya maovu na kitu kama hizi za kuomba. Unatafuta Mungu mpaka ile destiny amekuandalia. Unaiona mbele yako wakati wewe ni kijana. Unafaa ufanye hivyo. Biblia inasema ni vizuri ufanye hivyo ukiwa kijana. Nikusema ya kwamba ukizeeka hiyo hautaweza. Na nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Jumbe umejitolea hizi siku zote ukakuta hapa. Acha ile vision yenye iko kwa mind yako. Mungu aishughulikie katika jina la Yesu Kristo. Na mahubiri yangu ya siku ya leo, nataka kuhubiri kuhusu Mungu akiamua kubariki mtu. That is my topic. Mungu akiamua kubariki mtu. Kuna wakati Mungu mwenyewe ana make decision. Anasema mimi nitabariki huyu mtu. Tulikuwa hapa kuanzia Tuesday, leo ni Friday. Na tulikuwa tunaamka mapema. Tulishikana hapa kwa maombi siku nyingi. Kwa hivyo najua watu wanachoka. Biblia inakubali kwamba mwili wa mtu unaweza choka. Na sehemu ya kwamba mtu amechoka huwa anataka kusinzia. Solomon alisema kwa kitabu ya Mhubiri, ati kusoma kitabu nyingi huchokesha mwili. Alisema hivyo. Kwa hivyo kuna vitu mtu anafanya, unajua kabisa mwili wake umechoka. Na hata kuna wakati Yesu alienda kuomba na wanafunzi wake, wakati walifika kwa mlima wakaanza kusinzia. Kwa hivyo kusinzia si weakness, ni sign ya kwamba mtu amechoka. Hata Yesu alirudi kuwaambia muamke tuombe at least one hour. Akaona pita kumwambia moyo unataka but mwili umefanya nini? Umechoka. Yesu akamwambia sasa kama ni hivyo lala. Najua sasa na nyinyi mmekaa hapa from Tuesday. Kwa hivyo mmechoka. But tuvumilie dakika kidogo, tumalize hii yetu vizuri. Na najua kwamba kwa zile dakika kidogo nitatumia hapa, sisi wote tutabarikiwa. Na nimeshukuru sana Mungu venye mmejitolea nyinyi wote kwa tendo hili maombi, wenye wako hapa, wenye hawako hapa. Najua ya kwamba ni sacrifice kubwa, but ni vizuri. Biblia inasema kwa kitabu ya Lamentation chapter 3 verse 27, it is good for a man to bear the yoke while he is young. Ati ni vizuri mtu abebe mzigo wake wakati yeye ni kijana. Mzigo yoke, yoke tunaweza sema ni ile kitu unasikia kubeba kwa maisha yako. Sasa Mungu amesema ni vizuri ubebe hiyo kitu mapema wakati wewe ni kijana. Kwa hivyo kulingana na venye mnakaa, karibu nyinyi wote mnaonekana ni vijana. Najua ya kwamba ile pattern ama ile vision Mungu ameweka kwa maisha yako kulingana na venye umeibeba hizi siku tatu, kwa maombi za asubuhi, kwa maombi za kila wakati. Najua ya kwamba Mungu atasaidia hiyo maono yako kukua fulfilled in the name of Jesus Christ. Mimi nimeiona.